viongozi wetu wa fanya biashara ambao tumeambatana hapa, mimi nihitimishe tu kwa kueleza moja ni kwamba sisi mawaziri na wataalamu wetu kwa niaba ya serikali tumekutana na wafanyabiashara kutoka Kariakoo, lakini pia kutoka viongozi wa wafanyabiashara kutoka Kariakoo na nchi nzima kwa ujumla, wakiongozwa na ndugu yetu Hamisi Lihimbe ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara kitaifa, lakini pia ndugu Marjini Mbwana ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, kujadili changamoto ambazo zilijitokeza ambazo zilielekea wafanyabiashara kutaka kufunga maduka yao katika maeneo matano. Kwanza walionyesha changamoto ya ukosefu wa nyaraka hususan bandarini ambayo inasababisha makadirio ya kodi ambayo sio sahihi, lakini pili changamoto ya ukokotwaji wa kiwango cha kodi ambacho wanalipa, tatu swala la uwepo wa machinga katika maduka ambayo wanauza, na swala la nne swala la kamata kamata ambalo limekuwa likiendeshwa na wenzetu wa mamlaka ya mapato, na la mwisho walionyesha changamoto kwenye mswada wa sheria ya fedha kwa maana ya finance bill. Baada ya majadiliano ya kina tunakubaliana mambo yafuatayo. Sita moja, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 wa mamlaka ya mapato Tanzania itapitia upya, itakuwa na mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata makaribao ni sahihi kwa maana ya mfumo wa stakabadhi pamoja na marisiti yake. Swala la pili, mamlaka ya mapato Tanzania inasitisha operations zake maarufu kama kamata kamata mpaka itakapokamilisha utaratibu huu ili kuweka mfumo mzuri zaidi wa kukusanya mapato na hususan katika swala zima la kupatikana kwa nyaraka. Kwa hiyo linasitishwa katika kipindi hiki ambacho wanatengeneza mfumo wao wa nyaraka. Tatu, swala la kukokotwaji wa kodi ni swala la kisheria, na sisi kama serikali tumelichukua, tuendelee kuliangalia ili kuboresha zaidi mfumo wa kukokotwaji wa kodi hususan katika makadirio pale bandarini. Swala la nne ni kuendelea kwa wapanga wa machinga kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza, ili wakae katika maeneo sahihi ambayo hayaingilii biashara za watu wenye maduka, ili kila mtu aweze kufaidika, wenye maduka wafanye biashara, lakini wa machinga pia wafanye biashara, lakini muhimu zaidi ni kwamba kila mtu anayefanya biashara katika eneo la Kariakoo aweze kulipa kodi ya serikali ili pawe na uwiano ambao unakubalika. Swala la tano ni tumwa taarifu wenzetu kwamba mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 kwa maana ya finance bill haujapitishwa, na sasa upo katika majadiliano bungeni, lakini pia kamati yetu ya bunge ya budget imeita wananchi wote waweze kutoa maoni ikiwepo wenzetu wafanya biashara. Kwa hiyo tunawaalika yale maoni ambayo wanayo wayapeleke kwenye kamati ya bunge, na waheshimiwa bunge watazingatia maoni yao kabla sheria hii haijapitishwa. Swala la sita, tumetoa taarifa kwamba ule mkutano, ile kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na mikutano mingine ambayo ilifanyika iliibua changamoto 41 ambazo zinawakabili wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo mengine. Na katika changamoto hizi, changamoto 35 zinahusu mambo ya utendaji, hayahusu mambo ya sheria wala sera, na changamoto sita zinahusu sheria pamoja na sera mbalimbali. Na zote hizi serikali inaendelea kuzifanyia kazi, na wenzetu wafanyabiashara pamoja na viongozi wao watapata nafasi, watapitishwa kwenye changamoto moja baada ya nyingine jinsi ambavyo zimeshughulikiwa. Lakini kwa mfano mmoja niwaambie, ile walikuwa wametaka kwamba tuanze kutambua bidhaa nane kama mfano wa kuweza namna kukokotoa kodi, na serikali imekubali na bidhaa zimeshatambuliwa na wenzetu tayari wataanza kuzitekeleza. Kwa hiyo niweke wazi kwamba serikali inazifanyia kazi zile changamoto zote ambazo mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na zingine ziliibuliwa ambazo ni za kisheria na kiutendaji. Maeneo ya mwisho ya jumla, moja ni kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini, ili tuhakikishie dunia ya dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba serikali yake imejipambanua wazi kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Swala la pili, nafasi ya Kariakoo katika biashara za Tanzania, sisi kama serikali tunaenda kuitambua ni nafasi muhimu sana, na TRA wameelekezwa waendelee kuwa karibu na wafanyabiashara, na wafanyabiashara na TRA waendelee kuilinda hadhi ya Kariakoo
kama kitovu muhimu cha biashara hapa Tanzania, na sisi kama serikali tutaendelea kukiweka katika muktadha huo. Na la mwisho, tumekubaliana kuendelea kuimarisha utoaji wa elimu na kuboresha mawasiliano hususan kati ya viongozi wa mamlaka ya mapato Tanzania pamoja na wafanyabiashara. Na sisi kwa upande wa serikali, pale ambapo kuna changamoto za kisheria na kisera, tutakuwa wepesi kuzishughulikia. Lengo ni kuona kwamba kuna mahusiano mazuri kati ya sisi serikali na wafanyabiashara, ili wafanyabiashara walipe kodi wakiwa na furaha, na sisi tuhudumiwe na wananchi wetu kwa kutumia kodi zao tukiwa na furaha. Baada ya muhtasari huo, na kiarisha kikawika vizuri zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata makaribao ni sahihi, kwa maana ya mfumo wa stakabadhi pamoja na marisiti yake. Swala la pili, mamlaka ya mapato Tanzania inasitisha operations zake maarufu kama kamata kamata mpaka itakapokamilisha utaratibu huu, ili kuweka mfumo mzuri zaidi wa kukusanya mapato, na hususan katika swala zima la kupatikana kwa nyaraka. Kwa hiyo linasitishwa katika kipindi hiki ambacho wanatengeneza mfumo wao wa nyaraka. Tatu, swala la kukotoaji wa kodi ni swala la kisheria, na sisi kama serikali tumelichukua, tuendelee kuliangalia ili kuboresha zaidi mfumo wa kukotoaji wa kodi hususan katika makadirio pale bandarini. Swala la nne ni kuendelea kwa wapanga wa machinga kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza, ili wakae katika maeneo sahihi ambayo hayaingilii biashara za watu wenye maduka, ili kila mtu aweze kufaidika. Wenye maduka wafanye biashara, lakini wa machinga pia wafanye biashara, lakini muhimu zaidi ni kwamba kila mtu anayefanya biashara katika eneo la Kariakoo aweze kulipa kodi ya serikali, ili pawe na uwiano ambao unakubalika. Swala la tano ni tumwa taarifu wenzetu kwamba mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 kwa maana ya finance bill haujapitishwa, na sasa upo katika majadiliano bungeni, lakini pia kamati yetu ya bunge ya budget imeita wananchi wote waweze kutoa maoni, ikiwepo wenzetu wafanya biashara. Kwa hiyo tunawaalika yale maoni ambayo wanayo wayapeleke kwenye kamati ya bunge, na waheshimiwa wa bunge watazingatia maoni yao kabla sheria hii haijapitishwa. Swala la sita, tumetoa taarifa kwamba ule mkutano, ile kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na mikutano mingine ambayo ilifanyika iliibua changamoto 41 ambazo zinawakabili wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo mengine. Na katika changamoto hizi, changamoto 35 zinahusu mambo ya utendaji, hayahusu mambo ya sheria wala sera, na changamoto 6 zinahusu sheria pamoja na sera mbalimbali. Na zote hizi 5 zinahusu mambo ya utendaji, hayahusu mambo ya sheria wala sera, na changamoto 6 zinahusu sheria pamoja na sera mbalimbali. Na zote hizi serikali inaendelea kuzifanyia kazi, na wenzetu wafanyabiashara pamoja na viongozi wao watapata nafasi, watapitishwa kwenye changamoto moja baada ya nyingine, jinsi ambavyo zimeshughulikiwa. Lakini kwa mfano mmoja niwaambie, ile walikuwa wametaka kwamba tuanze kutambua bidhaa 8 kama mfano wa kuweza namna kukokotoa kodi, na serikali imekubali na bidhaa zimeshatambuliwa na wenzetu tayari wataanza kuzitekeleza. Kwa hiyo niweke wazi kwamba serikali inazifanyia kazi zile changamoto zote ambazo mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na zingine ziliibuliwa, ambazo ni za kisheria na kiutendaji. Maeneo ya mwisho ya jumla, moja ni kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini, ili tuhakikishie dunia ya dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba serikali yake imejipambanua wazi kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji hapa nchini. So